Regina, oi! Mama, hi! Hi. Ah, Santa Nisana. What am I talking? Where am I? Naende? Ah, Santa Nisana. Baba Merudi. Mwakajana, with a September, nilikuwa hapa Magina. Sio? Yeah. Nikafanya hata harambee kule chini, sio? Na nilisema nitarudi kufungua soko. Sio? Hiyo ni sababu mimi nimerudi. Niambia Simba wakati imewadia. Na kaniambia sasa imeiva. Soko imekuwa tayari. Ni sababu nimekuja kufungua soko hii. Na nimefurahi sana kukuta wamama pale wanacheka. Wana furaha. Nikaona pale mboga. Kuna ile mjadala inaitwa usuga. Nikaona keo. Nikaona dek. Nikaona susa. Hapo pale yote yuko pale imeingia. Na nimeambiwa ya kwamba kija hapa wanapima. Alafu wanauza. Ile ambayo imebaki imepelekwa katika ile nyumba pale ya barafu huko. Baridi sana. Pale mimi ya mboga inapelekwa pale inawekwa inahifadhiwa isiharibike. Kwa kesho irudishwe kwa soko tena. Si ni kitu mzuri? Si kitu mzuri? Manake zamani ilikuwa kama mboga imechelewa kuuzwa inaharibika. Sasa hapa sasa soko imekuwa soko ya kisasa ambayo imejengwa hapa chini ya usimamizi ya gavana wa Kisii Simba Rati. Nashukuru shukrani sana sana sana. Hii inaonyesha ya kwamba ugatuzi inafanya kazi. Sio? Devolution is working, sio? Hii ugatuzi ilikuwa na pingamizi mkali sana. Tulipokuwa kule Bomas au Kenya, tukaangalia juu ya katiba mpya. Watu wengi walipinga mambo ya ugatuzi. Walisema hataki kusikia ati kuna mtu ataitwa governor. Alitu governor what? Sakataka. Nikasema hapana. Wewe unasema yule ambaye wewe hujaelewa. Pole sana uelewi. Lakini ugatuzi itakomboa wa Kenya. Kumbukeni, wengine wamesahau. Kabla hii mambo ya ugatuzi ya kuja, walikuwa Nairobi, serikali yuko juu. PC iko Kisumu. DC iko Kisii. Dio iko hapa, sio? Alafu chief. Alafu assistant chief. Alafu mzee wa kijiji, sio? Walikuwa wanakwenda kwa ofisi, wamebeba fimbo na uniform na kofia. Karate crown. Na yote mnataka nifanye, nitafanya. Sawa, sawa kabisa. Tunaelewana? Aendelee asiendelee? Aendelee asiendelee? Kwa sababu baba endelee nione mkono hapa. Sasa Simba Arati huyu ni kijana yangu. Simba kwanza tulianza naye mbali zaidi. Alikuwa kwanza kama diwani kwanza Nairobi City Council. Akafanya kazi nzuri kabisa kule. Akamaliza na mara hii akaniambia mimi nataka kwenda kwa bunge. Akasema endelea. Akaingia mbunge kule pande ya ni ya Dagoretti North. Kachapa kazi mzuri kabisa pale na Dagoretti North. Kila mtu akasema kazi mzuri. Akaniambia mimi sasa mimi nataka nirudi nyumbani kama gavana. Simerudi hapa. Rudi hapa. Simba nimemchapa kazi. Anajua kufanya kazi kamili kabisa. Tena si mtu kigeugeu. Nimeona hawa jamaa wengine wanafanya njama kujaribu kuharibu yeye kazi. Juzi wamefanya kitendo ya maovu kwenda kupiga bunduki risasi pale ambaye anafanya mkutano. Hiyo ilikuwa ni njama ya kujaribu kumuua yeye. Sawa? Tunawaambia hao ya kwamba mkijaribu kutateketea. Kutateketea? Kutateketea? Tunataka Simba alinde kabili kabisa. Mtumalina Simba? Mtumalina yeye? Asante sana, Mungu awabariki.